So nimekuwa na shushu, amenilia na shida mingi, si mtu stable vile. Na wacha niseme ameng'ang'ana na mimi kabisa. Watu wa huko, Olkalau huko Kariamu, Jericho, wanajua hivyo. Huyo mama ameng'ang'ana. Anaitwa mama nani? Anaitwa Wagaturi. Okay. Wagaturi. It's okay, it's okay. It's okay. Mungu anipe tungu. It's okay. Sijali. So amenilea na walikuwa wanasaidiana na babangu, but sasa majukumu mingi ni ya shosho juu mwenye anaishi na wewe ndiye anajua mahitaji yenu unahitaji. Hello Tuko family, how are you doing? My name is Kingori Wangeshi and this is another episode of my story. Now on today's episode, our guest today, Mary, reveals to us that she would literally kneel down and beg her husband for forgiveness even when he's on the wrong, just to save her marriage. But after 8 years, he had to call it quits. Let's get to hear more from Mary. Kwa majina yangu, naitwa Mary Njoki Washira. I'm 27 years old. Niko na watoto wawili, mmoja ako miaka 6, niko na mwingine wa 7 weeks, ndio nafikisha 7 weeks. Yeah. Now, when I got your message from a friend of yours, it had so much. That's why we are here, to hear that story and much more. How did you grow up? Let's begin there. Okay. I was born in Nyandarua County, but my mom passed on after 1 year. Okay, mimi sasa sijuangi. Sijui hasa what happened ndio akapass juu. Nikiwa nimegrow hivi ndio nimekuja kufuatilia what happened, but hakuna mwenye ashainipea answer. Na vile mama yangu alipass, nikawachwa kwa mikono ya my grandmom, mwenye amenilea. Though nililelewa na baba kidogo, lakini for some reasons ikabidi nirudi kwa shosho. Na nilizaliwa nikiwa tu peke yangu. Mama yangu aliniacha nikiwa peke yangu kwa sababu alikufa tu akiwa young. Na mimi vile tunaongea na wewe hivi, sijui familia ya mama. Siwajui. Apart from your grandmother? Huyu grandmother ni wasaidia dad. Oh. So saidia mom, I don't know them. So nastakangi kuongelea hiyo story juzi ndio wameanza kunitafuta mpaka mahali walikuwa wananipea pressure, sijui wataenda kwa huku watu huwa wanatafutwa. Ofichi niliwakata juu nilishangaa for all those years wamekuwa wapi. So nimekuwa na shushu, amenilia na shida mingi, si mtu stable vile. Na saizi yako na miaka mingapi? Ako 80 something. Juu kulingana na wao unajua hawajuangi miaka yao, wanakuambia nilizaliwa hediria ya kwali na sasa hivyo. Lakini na seasons. So ako miaka 80 something. Na wacha niseme ameng'ang'ana na mimi kabisa. Watu wa huko Olkalau huko Kariamu, Jericho, wanajua hivyo. Huyo mama ameng'ang'ana. Anaitwa mama nani? Anaitwa Wagaturi. Okay. Wagaturi. It's okay, it's okay. It's okay. Mungu anipe tungu. It's okay. Sijali. So amenilea na walikuwa wanasaidiana na babangu, but sasa majukumu mingi ni ya shosho juu mwenye anaishi na wewe ndiye anajua mahitaji yenu unahitaji. So nimesoma, nikasoma primary, shule inaitwa Gishungo Primary School, nikamaliza class 8, nikapata 240 marks. Sikupata marks mzuri but ni situation tu. Vile nilikuwa nakaa. But vile nilimaliza class 8, baba yangu akasema yeye ako na uwezo wa kunipeleka tu hiyo high school iko tu hapo karibu. So nikaenda Gishungo Secondary iko tu hapo. Na nikasoma nikajikaza sana. Ndio nilikuwa napitia mengi sana, mengi. Mahitaji ya msichana kwangu haikuwa inapatikana vile. Like unaelewa tu mahitaji ya ladies. Mimi mara mingi sikuwa na afford. But kuna a certain teacher alikuwa anaishi kuniambia, Mary, you have to work hard no matter what, no matter the situation yenye unapitia. Thank you.
Na kweli nilijaribu na nikamaliza form 4 with a C-, of which niliona nilijaribu. Juu tena huko kwa my grandmom kuna certain brother ya babangu alikuwa anaishi huko na alikuwa analewa sana. So aliishi kunipe pressure. Yani Pressure sasa ya nisiongee na watu, nikitoka shule hata singesalimiwa hata na kijana kwa barabara. Juu nisikike tu Mary ameonekana amesalimiwa, hiyo itakuwa vita. So it happened. Sorry. it's okay. It happened nikifanya KCSE, sijui ni nini ilimkujia. Na hiyo time niliteseka sana juu nafika kwa nyumba, unaona kuna vile ni day school. So after paper kuna vile unafaa muende mrevise na wengine. Mimi singe revise. Juu nilikuwa nahesabiwa dakika. Umetoka shule saa 10, by saa 10 na dakika 10 unafaa kuwa kwa nyumba, unafaa kuwa huku. Na ni distance, ni mbali sana. So nilikuwa nakimbia, happen kukimbia. Ndio at least ikifika hiyo time wamesema nikue hapo. Yes. Then alikuwa amenipeka simu fulani ya kuset alarm na ilikuwa imewekwa SIM card. So singepea mtu namba yangu. So kuna hii inakuanga sijui kuna leakage nini hivyo. So mimi happen kupea msichana fulani namba yangu. Huyo msichana tu anaitwa Naomi. Aya, ndio nilipea namba yangu. Nikamwambia in case usikie kunayo wewe unistue. So Naomi na yeye obviously unajua mixed shule vile ziko, kuna maboy tu anataka namba yako. Sijui waliambiana nini, akapeana namba yangu. Ikahappen kuna jamaa aliniandikia message. Na asubuhi nikitoka nilikuwa naachia huyu brother ya babangu simu. Message ikaingia na mimi nisijue. Hiwacha asome message. Shida ikaanza hapo. So nilifanya KCSE na pressure mingi sana. Kazi yako ni kuandikiwa message, sijui unapendwa, sijui nini. So naelewa tu, but nilingangana na nikamaliza. So after form 4 kuna vile siku anataka kukaa huko home. Juu sasa pressure imekuwa mingi. Paka ikafika mahali grandmama akaniambia, Mary hare haki nyari dasharia kuduthi. Sasa kwa Kiswahili. Sorry. Akaniambia sasa mahali imefika, tafuta mahali uende. Sasa nashindwa naenda wapi? Huku kwa babangu anaishi hapa Dandora hapa tu. Kwa babangu siwezi enda. Juu naye anataka nikae huko nyumbani. Najaribu kumwelezea sitaki kukaa juu kuna vile brother ya babangu ananipeleka. Hataki kunisikiza, ananiambia fanya vile huyo baba yako anakuambia. Mimi nikaona sasa imekuwa too much. Sasa ndio nilienda kwa church. Nilikuwa mtu wa church, nilikuwa nafunga kitambaa mguu mrefu hivi. Kilemba. But sasa ni kitambaa ya church. Unajua kuna kilemba na kitambaa. So nikaenda kwa church nikawaambia. Walikuwa wanajua vile home kuko. Nikamwambia mimi mahali nimefika hata huyu baba mdogo anaweza hata nifanyia kitu mbaya. Sasa ndio mama mmoja akaniambia, unaweza taka kufanya kazi ya nyumba? Nikamwambia nitafanya. Kuna msichana wake anaishi Githurai. Akaniambia tutakusanyia fare. Sasa vile utaenda hatujui vile utaenda, lakini nitawa connect nikupe namba ya huyu msichana mwenye anaishi Githurai sasa. Pole. So nikapewa kanamba, niliandikiwa kanamba kwa karatasi. Sasa nimetoka home na ni grandma tu ndiye anajua nimeenda. Akaniambia uende na Mungu akuongoze juu huku ukikaa utakufa. Sasa hizo tena sasa ulcers zimenianza kidogo but sielewi ni ulcers. Ukiwa mdogo hivyo, ukiwa that young. Sasa nilikuwa nalia. I used to cry. Yani mimi kutoka utoto, yani nilikuwa mdogo, nimeishi kulia. Juu nikiona situation najiuliza how comes ni mimi tu. Kwa mbona mamangu akaniacha nikiwa mdogo hivi? Mbona maisha yangu iko hivi? So ndio nilitoka nikaenda sasa nimebeba kanamba na nimepewa fare. Sasa nilikuwa nikafika Olkalau. Nilikuwa nasikia wanaenda na nuclear. Nikapata gari za nuclear hapo nikaingia. Sasa kufika tao vile nilishuka niko tu na kanamba kangu. Nikapiga hiyo namba. Nikaambiwa wakati huo ni simu za jamii kama sikosei sana. Ama ulikuwa na simu? Sina kasimu, niliomba tu mtu hivyo tulikuwa tumekaanisha. Nikamwambia mahali naenda sijui nipe simu nipige. Nikapiga namba nikamwambia niko mahali pameandikwa nini? Niko kwa nuclear sasa hivyo. Akaniambia hapana. Sema uambiwe gari za Githurai zinabebea wapi. Mimi nikajaribu kuuliza. Naambiwa hivi naenda hivi. Unajua sasa ujui Nairobi. Kabidi atume brother yake mdogo. Anikujie tao. Tukapanda gari za Githurai na tukakuja kwake. Nikakaa na yeye like 2 days. Akanitafutia kazi ya nyumba nikaenda. Sasa hapo ndio mashida zangu zilianza. Nafanya kazi ikifika end month na nyang'anywa pesa.
Really? Nikafanya hiyo nyumba ya kwanza, nikafanya ya pili, nikafanya ya tatu. Bila na haulipwi? Silipwi. Mimi ikifika end month, alafu nilikuwa muoga sana. Unaona ile uoga hata uitishi pesa yako. Unaona mwezi imeisha, mwingine imeanza, imeisha hivyo. Sasa vile nitagain courage niseme nataka pesa zangu. Unaambiwa tukikosa kukulipa utafanya nini? So nikafanywa nyumba ya kwanza, ya pili, nyumba ya tatu yenye niliajiriwa. Of which hiyo sijaambia mtu, sijaishare na anybody. Nikahappen kuajiriwa place ilikuwa na baba fulani na akaniambia unakuanga innocent sana. So akaanza kunisumbua. Najua mimi nilikuwa naogopa. Nimelelewa kwa church. Tunajua kuna mambo ufai kufanya mpaka ile siku utaolewa. Sasa hapo ndio huyo mbaba akaanza kunithreaten. Sasa akaniambia sasa you either accept ama nikumalize. Na tukasumbuana sana. Sasa ikahappen siku moja akajifanya ameenda kazi na bibi ameenda. So hakuenda akarudi. Mzee tumesumbuana, amenichukulia mpaka kisu. Wacha. Akanishikia kisu. Sasa nikasema sasa hapa niko peke yangu, hakuna vile na hakuna mwenye anaweza niokoa. Lakini na mimi nilikuwa nasema heri nikufe, lakini siwezi fanya vile anataka. So nikamwambia, Yesu nataka kuniua but wacha niombe, niambie Mungu wangu tu vile nitamwambia. Then uko sasa hapo unaweza nimaliza. Na nikapiga tu magoti, akaniambia ni mjinga sana. Kifo imekukondolea macho hivi na unapiga magoti hapo unaomba. But tambo tujibizane hapo, bibi akarudi. Nikajua at least nimeponyoka. Maombi yamekuokoa. Nikaambia bibi yake vile kulikuwa. Bibi yake naye akaniambia hapana, nyinyi wasichana ni nini mnakuja kuseduce wanaume wetu nini. Akaniambia toka uende. Nikatolewa vitu zangu nikawekewa nje. Mimi nililia sana juu nilijiuliza najaribu kukua mzuri but huyu mwanamke hanielewi. So nikatoka na manguo zangu. Tena kwa hiyo plot to the same plot kuna mama fulani alikuwa anaishi kuniambia mimi venye unafanyanga kazi naweza tamani kupata msichana kama wewe. So akaniambia, nikaenda kwake nikamwambia vile kuko, akaniambia ingiza nguo kwa nyumba, anza kazi. Mimi nikaingia kwake na unajua uko na shida hata ufanye hesabu nimetoka kwa hii nyumba naingia. Mimi nikaendelea na kazi. But sasa ikahappen na yeye vile end month sasa ilifika tena na yeye hataki kunilipa. Sasa hapo ndio nilitafuta kasimu, nikapiga home. Nikaongea na sasa my grandmother. Akaniambia vile unanyang'anya pesa hivyo, labda baba yako anapiga kelele kwenye ako. Wewe ukipata pesa rudi nyumbani muongee. Jua kuna mwenye nilikuwa naongea na yeye. So ndio nilirudi nyumbani tukaongea. Na sasa mimi nikasema sasa mambo ya kurudi kazi ya nyumba sitaki tena. But bado nilirudi juu sitaki kukaa home. Unakaa kidogo kuna amani, then all of a sudden ndio huyo. Sasa nikaambia shosho acha nirudi na hope sasa mambo itakuwa sawa juu nimekuja na tumeongea na nyinyi. So ndio nilirudi nikapata kazi huko side za unaitwa aje huko Gashi huko Kiambuto. Huko nikafanya na mama fulani. Then nikasikia kuna kazi nyingine sasa yenye si ya nyumba, nikaitwa na best yangu. Sasa hiyo time si nimepata at least kasimu akakabambe hivi. Akaniambia kuna kazi nyingine huko side za Kiambu. Sasa huko side nilikuwa nimeolewa ya shule. So nilikuwa nafua nguo za watoto. Ilikuwa boarding school, nafua nguo, naosha dorms, naosha corridors. Hivyo sasa hiyo ndio ilikuwa kazi yangu, nalipwa 6K. Sasa lakini hapo ulikuwa unalipwa? Hapo nililipwa. Nikafanya mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili ndio nilipatana na huyu mjamaa. Siku anatoka nje. Haya. So nikaenda sasa nimeshapata kazi. Nikienda kwa kasenta kako hapo fulani anaitwa Gadhiroini. Sasa ndio tulipatana na huyu jamaa akiwa na boda akanichokoza mara ya kwanza nikamwasiu. Tukaenda tukapoteleana hivyo. Tena it happened mara ya pili tukapatana na yeye na nikampea namba yangu. So nimempea namba but nimemblock. Akinipigia nishamblock. Aku lose hope, ameishi kunifuata. So nimefanya hapo 3 months nimetoka. Sasa nimerudi tena, nimeitwa tena na best yangu tulisoma na yeye, ameniita Githurai tena. So nimeenda kukaa na huyu msichana best yangu. Sasa hii Githurai unaielewa? Sasa Githurai nimeielewa, nimefanya kazi hapo. Sasa nilienda nikakaa naye akaniambia Mary, badala ya kushinda ukiajiriwa kuja tuhasu. Sasa nikaenda, nakumbuka best yangu mwingine
sasa wa huko Gashie. Kuna mwenye niliomba pesa akanipatia shilingi 300. Akaniambia hiyo ununue bucket na ujue kama ni mayai utaanza nayo ama ni nini. So nilinunua bucket 150, nikanunua maembe ya 100. Sasa hiyo ni 250. Nikaanza maisha hapo. So dem naye alikuwa anauza mayai. So tunatembea kwa site za kuuza, anauza mayai yake, anauza maembe yangu. Tunapata ka profit kidogo, jioni naendea. So tukafanya biashara na ikashika. So mjamaa hakuacha kunisumbua. Ikafika mahali sasa hiyo biashara ikashika vizuri. Tena all of a sudden ikaisha. Sielewangi ilishaje. So nimejipata huko hapo kwa hiyo situation. So mjamaa naye akaanza kunifuatilia. Hatukuongea sana. Mimi nikapata nishaingia box na nikamwambia juu mimi ya ile heshima nimelelewa nayo kwetu na sija manage kufanya wedding. Nilikuwa natamani tu nifanye harusi. Like any other girl. At least venye nimeishi kujichunga vizuri at least nifanye, but sasa nimeona haitawezekana. Nikamwambia nataka uende ukae chini na wazazi wangu, ukae na shosho, umwambie unanitaka kama uko serious. Official alifanya hivyo. Akakuja kwetu. Babangu akakaa hapo na akasema nataka huyu msichana. Babangu akamwambia she is very young. Ni vile sina pesa, nilikuwa nataka aendelee kusoma lakini sina uwezo. Akasema usijali, mahali atataka kufika mimi nitamsaidia na atafika. Na mimi sasa niko na ile sitaki kuachwa. Hata babangu, unakumbuka my aunt fulani aitwa Njeri alikaa hapo akaniuliza, Mary, hebu jisikize uniambie kama uko ready kuolewa. Wewe ni mdogo sana. Mbea mimi acheni maswali, mimi niko tayari. Hata nishapanga nguo saa hizo, hata nauliza watamaliza kuongea saa ngapi. Muende na bwana yako. So wakaongea, tukamaliza na tukatoka. Sasa nikakuja nikaanza. Mlitoka hiyo siku? Hiyo siku. Allah. So tulifika huku Ruiru kitu saa around saa 4. Tukaulala kwa beste yake juu ilikuwa late, hatungefika na huko tukipata gari za kwenda huko kwao. So nikaolewa hivyo 2016. Nimekaa 2016 mpaka sasa last year. Sasa umeingia kwa ndoa. Maisha ya ndoa ilikuwa namna gani? Ilikuwa poa. Mimi naweza sema ilikuwa tu poa. Juu nilikuwa tayari kabisa. Alafu huyu mjamaa unaona nimelelewa, sina brother, sina sister. Sina wazazi hapo. So nilimchukua nikaona Mungu amenipea, sijui ni kama bwana, ni kama brother yangu, ni kama kila kitu. Allah. So nilimpenda, ile kupenda mtu ati huyo mtu hata ukimkosea. Yaani nilikuwa tu nasikia hata naweza juu. Sasa naona sitaki akasirike na mimi. Hata angekuja hata saa 8 za usiku ama saa siwezi lala mpaka nimuone hivi na macho. Yaani ile kupenda mtu. Yaani nilikuwa tu acha niseme tu. Nilikuwa nampenda kabisa. Then nilikuwa natamani mwenye ataniwa kuwe na mother-in-law. Juu nilikuwa natamani mapenzi ya mama. Vile mtu huwa anasikia kilelewa na mama yake. Of which nilipata. Yes, ako, but kuna vile sijui hakunipenda, sijui ni aje. Juu nakumbuka siku moja akiniuliza, na Mwangi alikuwa wewe fulani, mbona ilienda aje akakuoa? Sasa nikaanza kuona two signs. Ni kama hawanipendi, sijui. Sasa I used to cry the whole day. Mbona akitoka tu hivi ameenda kazi najifungia kwa nalia. Nataka tu mkae na yeye. Nataka tukae na yeye. Alafu tena naona sasa akienda kuna vile siko secure. Nilikuwa naona tu ameniwacha aje. Sasa huko ndio unasikia, unajua mko kwa boma moja na mother-in-law. Sasa unasikia kumerushwa tu maneno. Sasa nilikuwa nasikia kwani nimefanya mistake kuolewa. Alafu vile niliongea nikaambia babangu niko tayari. Sasa babangu aliniambia uchukue nikujaribu na jaribu. Juu sasa vile sasa si umeshaanza boma hivi, wewe uende na ungangani. Sasa hakuna vile ningemwambia napitia hii. Sasa watu wetu waliishi kujua uko sawa. Hakuna mwenye anaishi maisha mazuri kama mimi. Of which hata wamestukia rastia. Ndio nimekuja kufungukia babangu. Nikiwa nimeshatoka huko na nimekaa sana. Nikamwambia mimi nilitoka huko. Of which walisema, unajua sijaiwaambia huyu mtu ni mbaya. Hatujai kosana, nimekusanya vitu zangu, nimerudi kwetu. Hawajui. Sasa kuambia all of a sudden huyu mtu ni mbaya, wanashangaa, kwani amebadilika na siku ngapi? Mpaka wa saa hii tunaongea na wewe. Hata babangu nikampigia tukiwa na wewe hapa. Kuna vile unasikianga anajiuliza, ama ni wewe utakangi kumuongelesha, ama anakupigianga unakataa kuchukua. Juu alimwamini sana, na hata ningeona weakness za hiyo boma. Sikuwa itaka watu wa kwetu wajue. Juu ukiolewa mahali si vizuri kuandika watu. Juu nilikuwa nasema hivi, nikiwaambia ubaya wa huyu mzee
siku yenye tutasikizana, okay, mimi nitamsamehea juu kuna vile tuko na connection, tuko na watoto na yeye. But hawa wetu wataishi kumbeba aje? So nimeishi kumfunikia. Lakini sasa ikafika mahali na nikaona tuacha tuseme sijui tulichokeshana sijui. Good. Alikuwa anakutreat aje yeye? Wewe ulikuwa unamtreat vizuri na unampenda na hii mapenzi yote, yeye alikuwa anakutreat aje? Okay, mimi huwa sielewi yani kama alikuwa ananipenda ama alikuwa na pretend, mimi huwa sielewi. Juu nilikuwa naona tu mambo tu sign hivi. Lakini mimi akiniongelesha tuseme anakuja napewa story zake na kuna fulani. Si unaelewa tu hizo mambo za kufikishiwa. Ako hivi. Sasa mimi ningemuuliza alikuwa na react sana. Na mimi juu ya upendo na nini, mimi sasa namwambia pole, sikuwa nataka yani hata angekosea mimi ndio niliishi ku apologize. And I remember siku moja nikimwambia, Mwangi acha nikwambie, ile siku nitachoka kukubembeleza, ndio utaitafuta uikose. Nikwambia juu nitachoka. Juu kuna vile wewe ndio unanikosea, mimi ndio nimeishi kusema pole. Mimi nilikuwa mpaka karibu nimpigie magoti. Mwambia niambie tu nimekukosea nini. Kwanza nione tu amekuja na amenyamaza tu hivyo. Mimi nilikuwa tu nalia. Namshika tu hivi namwambia uniambie tu nimekukosea na niko tayari kusema sorry. Sasa naye ni kama alifika mahali akaona huyu ni kaka nikajinga. Unajua kuna vile unaweza bembeleza mtu sana akutekea advantage. But mimi nilikuwa naona tu ananipenda, but saa zingine nilikuwa najiuliza ni kunipenda ananipenda ama ni nini. Kuna vile unatamani wewe kama mwanamke mtu akutreat but hakutreat hivyo. Haya, although alikuwa anasema reasoning yangu na yake aliishi kusema understanding zetu haziwezi pelekana. Azini ni kama mimi sijui nilikuwa na ujinga, mimi huwa sielewi. Juu mimi ningemwambia kitu alikuwa ananiambia wewe ndio maana huwa nakwambia mind yangu na yako hazitawahi pelekana. Juu yeye ana reason hivi, mimi na reason hivi. For instance, tumepata kazi, ikafika mahali tukaanza kusumbuliwa sana na my in-law. Father in-law ni mkali. Hata watu wa huko wanaweza bear witness hivyo, ni mkali sana. Sasa imefika mahali hataki upande kitu kwa shamba, ukipanda anataka uvune before anataka zitolewe hivyo. Sasa ndio akaanza kuambia huyu kijana atoke na hame, ndani mtafute, mimi si nyinyi nilikuwa na baia shamba. Sasa akatusumbua sana hizo mambo tu familia, unaelewa. Sasa niliishi kumwambia si tutoke huku tuende. Lazima tuishi kwa hii familia hii. Tunaweza toka na tuwe. Naye hataki kutoka kwao. Akitua kazi anaanza kureason, sasa nitaenda kuanza wapi? Mimi namfanyisha hesabu za venye tunaweza enda kuanza. Namwambia tunaweza hata chukua loan, twende tuanze maisha mahali fulani. Yeye kulingana na yeye ananiona mimi ni mjinga, namwambia tuache nyumba tumejenga tuende kwingine. Sasa tukaishi hivyo, tukaishi kusumbuana. Mimi sasa juu ya stress vile nilikuwa na expect nimepata si hivyo. Wazazi vile nilikuwa na expect si hivyo. Sasa nikaanza stress. Nimegonjeka hivyo. Mara ni ulcers, mara ni nini. Mpaka siku moja nilienda hospitali, daktari akaniambia, "Mary, wewe ni mdogo sana. Sasa uchoose kukufa ama kuishi. Juu sasa ukiendelea na hizi stress unaelekea kwa kaburi." Naye alikuwa anasema ati vile nimelelewa, sasa akaanza kuniambia, "Wewe wenye umelelewa hata nikijaribu hata si stress za huku, wewe unafikirianga mambo ya kwenye umetoka." Sasa akaanza kuniambia utakufa na stress, hakuna wakati utawahi badilika. Sasa akaishi kuniambia hivyo. Sasa nikaanza kuona ni kama nimeanza kumchosha. Mpaka siku moja akaniambia, "Na sasa ni shida gani kweli nilijiwekelea ya mashida za mwili, umeanza kugonjeka kila saa hosi?" Na mimi sikuwa na unaona sasa venye ameniambia hivyo. Sasa nilikuwa na apologize, namwambia pole yake, sikupenda kwangu kugonjeka. Yaani mimi niliishi kuona kila kitu makosa ilikuwa yangu. Nilikuwa naishi kujiwekea mzigo kwangu. But sasa ikafika mahali hata kama najua kunyenyekea sana, ikafika mahali nikachoka. Acha niseme tu nikachoka kuforce mambo. Juu ilifika mahali hatuwezi kaa chini tuongee like a husband and a wife venye mnasema, niko na hii idea, unaona aje? Ikafika mahali akaniambia fanya vile unataka, fanya vile akili zako zinakuambia, fanya vile hivyo. Sasa nikashindwa. Yaani ni kama tulifika mahali akachoka kabisa. Sasa ndio ilifika mahali nikamuuliza, mimi nilikuwa nasoma. Nilipata hii yangu nitaishi kukaa nayo kwa nyumba mpaka lini? Nikamwambia mimi ulipromise wazazi wangu utanipeleka mbele mahali nitata. Kwa hivyo fanya vile ulisema.
na huwa namshukuru sana sana sana. Acha nikwambie, mtu akifanya vizuri sema alifanya vizuri. Sasa hivi nilikuwa kwa nyumba, nilikuwa naenda napata hako ka 50 hivyo na kaficha hivyo mahali. So ndio nilimwambia mimi nataka kuingia shule. Of which hiyo grade yangu ningeingia mwalimu wa P1, but hiyo uwezo hakukua. But kuna a certain ECD center ilikuwa hapo karibu na kwetu, kwa hapo tu Kigumo, inaitwa Candid College. Walimu huko wanaijua. So nikaenda nikaulizia, nikasikia ni 6,000 7,000 hapo kuingia. Nikaenda nikamwambia nimeenda hata tulienda na yeye tu akanibeba na hiyo pikipiki. Sasa akabaki kwa gate, nikaenda nikaulizia na nikaanza hiyo course ya ECD. Na nikaisukuma na alinishikilia kabisa. Na nikafanya hiyo course. Sasa hizo mtoto si ni mkubwa sana. So nilikuwa namwacha home. Naenda shule, of which haikufurahisha hawa wazazi. Na sisters, kuna sister fulani hapo alicomplain sana, sijui unapeleka mtu shule nini. Lakini naye alikuwa anaishi kusema, acha tu nikupeleke, hata kama hatutaishi na wewe, sijui mbona alikuwa anasema hivyo. Nitajua utaweza kujitegemea. Na nikasoma, tukisoma hiyo college ikafungwa, na nikaanza sasa kufuatilia kutoka hapa juu imefungwa na hatujamaliza tutafanya nini. Nikaulizia na nikapata Kiambu kuna college fulani ya public inaitwa Kiambu Disese. Nikaenda nikaenroll huko na nikaendelea huko. Niliendelea huko na nikamalizia huko. Sasa huwa nashukuru alinipea hiyo course, si kutoka bure. Na alikulipia? Alikuwa analipa. Alikuwa analipa. Na nikisikia nimekwama na mimi nashughulika hivyo. Sasa vile nilienda huko Kigumo, kuna shule iko hapo neighbor kwetu. Nikaenda kuuliza kazi huko. Si at least nimeanza, hata nimesoma kidogo, najua mtoto anafaa kuhandliwa hivi. Nikaenda huko, ni public school, nikauliza kazi. So walikuwa na shida ya huna any document ya kuonyesha umesoma. Nikamwambia wewe jaribu tu. Nikishindwa mtaniambia nimeshindwa na nitakubali. So vile nilienda juu ni passion, bado napenda kukaa na watoto sana. Vile nilienda ikakuwa vizuri sana na tukasikizana sana na wazazi. So nilikuwa nalipa 6,000. So hizo nazo nilikuwa na support mahali naweza akipata zake na mimi zangu tunasaidiana. Nikamalizia hiyo course. Sasa after kumaliza hiyo course sasa nafanya hapa. So hata nikienda Kiabudi sasa bado niliendelea kufanya hapa. Sasa nikafika mahali nikaona kumbe mtu anaweza pata kazi hata kama sijapata hizo documents. Nikaitiwa kazi huko side za Gong sasa. Na mwenye amenitia kazi huko side za Gong ni mwenye alikuwa amenitia kazi ya house girl huko side za Gashi. So nilikuwa na rafiki mzuri. Nilikuwa na follow up, namwambia na ujue mimi kuna kosi nilifaa. Kaniambia wewe maliza nitakuconnect mahali nafanya kazi. So siku moja akanipigia nikiwa kwa class ya huku sasa. Nasikia kasara ni 6K, sometimes kanakosa, sometimes unalipwa 2,000 moja hivyo. Akaniambia fanya hivi, uko tayari unaweza kuja kufanya kazi huku. Na mimi nikamwambia sitajibu, acha niende niongee na mzee. Juu siku anataka ni make decision peke yangu. So vile nilifika home, nikampigia simu nikamuuliza uko wapi? Juu huyo aliniambia wanataka mtu leo na ni saa 8 na kutoka Kiambu mpaka Gong. Sasa nikajiuliza, akaniambia hii chance ukipoteza sijui tutafanya nini na hakupatikanangi chance. Then nayo huku home kulikuwa na issues mingi sana na in-laws. Sasa nasikia tu nimechoka. Nilikuwa tu nasikia nimechoka na ndoa kabisa. Na sitaki kuacha huyu jamaa juu hatujakosana. So niliishi kumwambia, ujue wewe ndio umeniweka hapa. Mambo yenye napitia huku kwenyu, kama si wewe mimi siwezi kaa hapa. Kwa hivyo sikutabadilika, mimi sioni sababu ya kukaa huku. So nilikuwa najiuliza nitamwacha juu ya sababu gani? Okay, hao tumekosana wananipeleka mbio, lakini yeye ako sawa. So vile nilipata hii chance ya Gong nikaona hiyo ni chance nzuri juu hatukai pamoja, so hatutakosana. Nikaenda na nikamuongelesha. Akaniambia sasa tena umeanza kuenda kazi sijui nini. Nikaona hajafurahia. But nikamwambia acha niende nijaribu. Naweza pata huko ni kazi poa, na nikipata huko na wewe tutafute venye utatoka huko ukuje tukae huko. Tuondokee hawa wazazi kidogo. Juu ya hiyo heshima, hata watu wakikaa mbali kuna vile huwa mna respectiana. Na akakubali na nikaenda nikafanya interview. Lakini nikafika late sana. Nilifika Gong almost 6 jioni. Nikapata walimu wamekaa hapo wako na documents. Lakini sasa mimi ndi vile nilikuwa na mwenye alikuwa amenishika mkono. So mimi alienda akaniambia wewe ndio tulikuwa tumeambiwa tugoje. So wakaniuliza maswali. Nikamwambia mimi hizo documents akina TS number na nini sina.
Akasema tutakupea chance, tuliambiwa unafanya kazi vizuri. So vile nilifaulu, nimetoka huko saa 2. Sasa nikampigia simu. Niambia we ni saa 2 nitafika huko, nikifika Ruiru nitapata gari za kuenda huko mbele. Akaniambia wewe jisoti jua vile utafanya. Nikamwambia na sina pesa, nitafanya nini? Akaniambia wewe fanya vile utafanya. Sasa nikaona ni kama yes alikubali but kuna vile hajasikia vizuri. So mimi nilihappen kutoka Gong, kufika Gethora ilikuwa almost saa 4 za usiku. Sasa huyu ndiye mwenye tulianzisha maisha, mwenye tulikuwa tunauza naye mayai na maembe, ndiye nilipigia simu. Mwambia mimi iko hivi na hivi, nilikuwa mahali kutafuta kazi na ni saa 4 na siwezi pata gari za kufika home. Akaniambia wewe kuja, na nikaenda kwa huyo dem na tukakaa na yeye. So nimeambiwa niraukie kazi. Sijafika home na lazima niripoti juu nataka hii chance. So nilimpigia nikamwambia nimetoka kwa Salome, lakini sasa sitarudi home. Wacha kwanza niende niingie class. Na juu nilikuwa niingie, alafu ilikuwa weekend, ilikuwa na Friday. Sasa nikamwambia nitatoka leo Friday, Saturday, Sunday. Sasa nirudi home tujipange, alafu ilikuwa karibu na midterm. So mimi nikarudi. Sasa unaona nimenyeshewa. Sasa hiyo asubuhi nimetoka kwa huyu dem, kuna mvua hivi. Nimenyeshewa, sina nguo za kuchange. Sasa nilienda tu na nguo zenye nilikuwa nazo jana, ndizo nilirudi nazo class. Nikakuja nikafunza. Sasa hizo natetemeka hivi baridi. Na sitaki kuongelesha huko niwaambie sina nguo. Unaona sitaki mimi sikuangi yule mtu wa kutaka ati kujiexpose niko na shida. Sasa nilijikausha tu na nguo zangu na ni baridi kabisa. Nikapewa kazi. Huyo head teacher akaniambia nimependa kazi yako sana. Wewe enda ukuje. Sasa nikatoka ndio niende nijipange sasa nihame. Nikaenda na tukakaa chini na mzee na tukaongea sana. Nikamwambia kama utaki niende uniambie. Hata kama nimepewa pesa na nimepewa pesa vizuri, nitaacha hiyo kazi. Akaniambia kwa sawa. Na tukajipanga na siku ya kuenda ikafika na tukaenda na yeye na mwenye alinibebea vitu. Nikamwambia sasa mahali nimeletwa ni hapa. Ukitaka kukuja, hii ndio place. Huko hakuna siku utawahi kuja ulizwe na mtu. Jamaa alikuja mara 2 3. Kaanza kusema sijui watu wanaongea na huko, amekaliwa na bibi yake, alimpea ruhusa aende. Sasa maisha zikaanza hapo. Sasa nikaona nikienda weekend vile nilikuwa naenda tunafurahiana, jamaa aongee, naenda hata nakaa hata weekend mzima hata niongelesha. Nikashindwa, nikamuuliza kwani ni nini mbaya? Kwani shida imekujia wapi? Kaniambia wewe fanya vile unataka na maisha yako. Sasa kwani nilikosea kuenda naye mzazi? Sasa nikasikia mamake naye ameingilia. Hii mambo ya kukaa labda ndio inamkasirisha. Unaona unasikia tu to point mtu anaweza ajienda kazi unaacha bwana. Ofichi najua ni vile mnaweza tu sikizana na mtu. Sasa ikaendelea ikakuwa sasa was. To point sasa hata nikikuja home hatuongei sasa ya kabisa. Hatuongei. Mnakaa kama brother na sister. Kuna siku nikakuja nikanoka. Sikumwambia nakuja. Sio vile alifungua mlango, alifungua kaniangalia. Kaniambia bwana unakuanga na tabia zingine mbaya hivi. Nikamuuliza tabia gani? Usiwahi kuja kama hujaniambia unakuwa. Nikajiuliza mjamaa amengarisha nyumba na sikuwa nikuje sasa nilikuja on Thursday. Mjamaa nyumba imengara. Nashindwa sijaiona hivi. Hata vitambaa ametandika kwa vitu. Sasa venye nimeingia kuna vile amechange tu. Akakasirika ile afichi. Nikamwambia hata usalimia mtoto kwanza. Akasema mimi siwahi kuja tena bila kuniambia unakuja. Nikamwambia ni kwangu nakuja home. Na kwani nafaa kuripoti na kuja lini? Akaniambia siwahi jaribu tena. Hapo ndio nilianza kuona hapa kuna mambo sasa imeanza kutokeza. Nilikuwa tunaona tu sign tu messages nini. Mimi na ignore tu juu. Mimi nilikuwa na trust sana. Nakumbuka kuna mama fulani aliniambia ati Mary saizi nikakwambia bwanako ako na mtu mahali unaweza fanya nini? Nikamwambia haizi kuwa na yeye. Niambia huyu mtu unamtrust lakini kutoka leo anza kujitrain unaweza jipa. Mimi akiniambia hivyo na hata nitakimbia na nitamwambia. Imagine fulani alikuwa ananiambia hivi. Sasa ananiambia achana na wao, hao ni wenye wanasikilia hii ndoa yetu wivu. Mimi namaliza story. Mama mmoja akaniambia Mary, nataka kukuambia kitu lakini naona utagongwa na shoku nyingine mbaya. Sasa ni kama kuna mambo walikuwa wanajua lakini hawataki kuniambia. Siku moja akaniambia, ulisema tu uende na uachie watu bwana. Ulisema utuachie mzae. Niambia kuachia nini? Si ni mtu mzima. Niambia
kitakulamba siku moja. Na mimi sishughuliki. Sasa hata nitaenda tukijoke nimwambie, niliambiwa ati nitaenda siku moja nipate ukiwa na mwingine. Na ananiambia, unaona kama naweza kuwa na mwingine? Namwambia hapana, hata siwezi. Wanataka kutuharibia. Inaisha hivyo. Na niliishi kumtrust sana. Lakini ikafika mahali sasa mimi nikaona sasa huyu si mwenye nilikuwa najua. Amechange sasa kabisa, hata afichi, hata hana interest, hata umwambie nini hana interest. Ukienda kumwambia nafikiria hivi na hivi, nikamwambia nafikiria niache kazi huko nirudi hapa. Atiwe fanya vile unataka. Nikamwambia hebu sasa tuongee nikiwa serious. Sasa ilikuwa last year but 1 December hapo. Vile sasa shule imefungwa mimi nimerudi home. Nikamwambia sasa nataka uniambie na unifungukie kabisa kama unafurahi venye niko kazi huko. Akaniambia kama sifurahi inakuhusu na nini? Yaani unaona wewe una force issue, mnaongea yeye hataki kukuongelesha kitu. Nikamwambia sasa mimi nimeona juu ni kama ufurahi venye niko huko kazi, mimi nimeona tu niwache kazi. Mimi sijakwambia uache kazi, nani amekwambia uache kazi? Sasa unasikia ameshasema hata waikuja huko tena. Na ni kweli hakuwahi kuja tena. Haya, ukiwa huko usipompigia simu mwambie nisaidie kitu fulani, hata tuma. Hata pengine for example kuna time huyu mtoto wangu anakuanga na shida ya huyu mkubwa anakuanga na shida ya kublock mapua na huwa nampeleka clinic. Hata sasa anafaa ende clinic Bagathi, but ilifika mahali mimi nikashindwa juu ya fare na nini, nikaistore. Sasa nampigia namwambia mtoto anafaa ameandikiwa dawa. Kuna dawa fulani alikuwa anaandikiwa tablet kamoja hivi ni 100 na anafaa kunywa for 30 days. Sasa hizo naona ni pesa mingi. Alafu kuna sasa dawa zingine. Ananiambia unanitisha pesa na zenye nilikutumia jana. Sasa hizo alituma, sasa hizo hakuna kitu kwa nyumba. Juu huko nayo vile nilienda Yesu unapewa nyumba, but Sara nayo hakuna. Sasa unapata kuna salo kitambo upate mtangangana. Juu anasema aje asinawape nyumba. So unaona sasa nikaona tumeanza kusumbuana. So mimi nilikuwa nataka tufunge nigojee pesa yangu nirudi home. Mbona mimi sijakwambia urudi home? Kwambia unataka aje? Fanya vile unataka. Tukafika mahali hatuongei, hatusikizani. Sasa ndio nilimuuliza unataka aje? Akaanza kusemanga mimi nimechoka na marriage. Sijui ningejua marriage iko hivi hata sasa hivi nione mtu anaoa siwezi mwambia aoe. Mbona nimekufanyia nini nimefanya useme hivi? Mbona mimi wanasikia wanawake wana mistreat wanaume. Hebu niambie reason moja nishaikufanyia unasema una regret marriage. Mbona mimi marriage ni ngumu. Mimi nikifikiria jamaa ni mchezo nikaona sasa signs zote zinaonyesha huyu jamaa amechoka kabisa na marriage. Nikamwambia sasa acha nirudi home hata nione kama nitapata mtoto. Sasa nipate second born. Juu nilifikiria kama ni mtoto anataka. Juu mzee na yeye alianza pressure ya mpaka anatuma huyu mkubwa. Hebu ndauliza mama utapata lini sister ama brother? Mtoto anakuja ananiambia mama kwani nitapata brother lini? Nikasema mama shida ni hiyo. Sasa si nikapata mimba. Sasa huyu mtoto mdogo. Mtoto wako sisi hatukujua. Nikaanza kugonjeka, so tulijua ikiwa like 3 months na tukaenda naye hosi. Sasa hizo niko na pressure inanisumbua, pressure inaanguka mpaka nikitembea hivi sina hata nguvu. Ndio tulienda nikaambiwa niko na mimba. Na nikaona amefurahia sana. Ofuti sikujua. Sasa kutoka hapo madharau ilitoka wapi? Na daktari akamwambia huyu mtu ako na shida ya pressure, hako vizuri vile. So mchunge tu vizuri. Sasa vile tulirudi after nimepimwa tumerudi home, madharau sasa ndio ilianza. Akaanza kuniambia sasa hakuna kurudi kazi sasa. Ukae hapa ule. Na mimi kuna vile nataka kupusha at least nione sitaki kuona nimerudi hapa. Sasa mimi yemu yangu nayo ni atoke at least home. Tutoke huko. Juu nikiangalia tu vile wanaishi hapo, naona hapana wacha tutoke home at least akuja mahali pengine tujijengee huko. So ikashindikana go. Na nikachukua vitu na nikarudi home. Nikarudisha home. Although zingine nilificha huku sasa kwa huyu dem mwenye nilikuja kwake. Nikasema hizo vitu ni mingi nikaziacha hapo nikarudi home. Sasa nikasema badala ya tukosane wacha mimi nirudi home nikae na yeye huko. Sasa vile nilienda kukaa mnaongea hamsikizani. Mwambia mimi nimeona niache kazi. Fanya vile unataka maisha ni yako. Sasa mahali tumefika nimeona hakuna hata wakati tutawahi sikizana na wewe. Reasoning yako na yangu hatutawahi sikizana. Nini. Mwambia yes mimi niko na ujinga sikatai basi niko na ujinga lakini si wewe ni wewe mwerevu nionyeshe vile tunafaa kufa.
hataki. Juu niliona labda reasoning yangu na reason kama mtoto. Juu naona yeye sasa tumeachana na almost 11 years. So naona kama niko na ujinga, mbona yeye asiact na werevu, at least afeel hiyo gap. Sasa tukapelekana hivyo, tukarushiana maneno. Ndio akaniambia, wewe mahali imefika wewe hata depression uko nayo. Wewe utajiulia huku kwangu. Akaniambia, mimi sitaki makesi na watu wengi, mimi nimechoka. Nikamwambia, umechoka inamaanisha nini? Na mimi nilikuwa nimechoka na stories zenye haziishi. Yaani natafuta kosi ya shida sipati. Nikamwambia, sasa mahali imefika wewe uniambie tu kama umechoka na sisi tujiendea. Akaniambia, fanya vile unataka. Nikamwambia, unajua ukiniambia nifanye vile nataka mimi nitatoka na nitaenda. Niambia kama ni kuenda ni sawa. Na juu mimi sikutaka waseme, sikutaka niblimiwe kwa kitu yenye haiko. Niliita mama yake. Hata mama yake anaweza kuja hapa na aseme. Nikamwambia, mimi nimeongelesha huyu. Tumefikishana hapa. Muulize anataka aje na sisi. Alikuja akakaa hapo. Akaambia mama yake, si ni yeye amekuendea, akwambie vile yeye anataka. Mama yake akakaa hapo, hakuna mwenye anaongea. Juu mimi nitasema nini? Sasa mama yake ndiye alimwambia, huyu atatoka tu na ataenda hivyo. Ati siameona hivyo ndivyo vizuri, siaende. Na ikaisha hivyo. Mimi hata sikubeba vitu. Vitu zenye nilikuwa nazo ngong nilikuwa nimeacha kwa hiyo dem. Hizo ndizo nilikuja nikaanza nazo maisha. Nilibeba tu kadogo hivi kama mtoto. Vitu zetu mingi zinakuanga huko mpaka waleo. Sasa mimi nimetoka na mimba, pressure ndio hiyo, ulcers ndio hizo. Yaani nilikuwa natembea hata hii barabara hivi. Ninafika mahali sijui ni pressure ilikuwa inaanguka. Nasikia tu kizunguzungu, labda nikae chini ama nianguke. Lakini nilikuja sasa nikapata kazi tena shule iko na hapa hivi ya kuchunga hawa watoto wadogo kabisa tu babies. Sasa nilikuwa na bado uko heavy, uko pregnant. Niko heavy. Na nikangangana kweli juu nilikuwa nasikia niko mgonjwa kabisa. Lakini naacha kazi na nikiwa nimeona nini, huyu ni mtoto mkubwa ananitegemea, nimempeleka shule. At least kasi hivi nilikuwa nako sasa hako ndio nilijipanga nikapeleka mtoto shule. Tukaanza maisha hivyo. Sasa tukakaa na huyo msichana na yeye sister zake wakahappen kukuja wawili. Sasa hatuwezi kaa kwa hiyo nyumba tukiwa hao watu wote na ni single room. Sasa ikabidi nimetafuta kanyumba sasa huko kwenye ndiko saa hii. Sasa nimekuwa huko kutoka hiyo time mpaka sasa kujifungua. Na sasa maisha iko namna gani? Haijakuwa rahisi. Ndio ufike pahali uzungumze na hao watu wenye ulizungumzia ndio wakatufikia sisi. Ni nini kinaendelea? Sasa nilijipata niko na mtoto mdogo. Sasa siwezi enda kazi. Sina pesa. Kwa hivyo hiyo nyumba chakula, nilikuwa at least nimejipanga. Nikasema hata niuze hizi vitu zote za nyumba, niuze kila kitu na bado kuna vile shida haitaisha. Unapata hakuna chakula, yani hakuna kitu ya kukula kwa hiyo nyumba. Tumekaa, nimetoka hosi, niko na mtoto mdogo, niko peke yangu. Sasa hatuna food. Wacha niseme food sasa ndio shida yenye naweza sema tuko nayo na ni vile siendi kutafuta. Juu mtoto ni mdogo bado. Uko na miezi mingapi? Ako na 7 weeks. 7 weeks. That's very young. Sasa tukapata tunalala njaa siku ya kwanza, siku ya pili. Nikaona hapana. Nikaanza kuingia online. Sasa hizo niko na okoa jahazi kubwa. Sasa nikatafuta deni ya Airtel nilikuanga nayo kitambo. Sasa hiyo haikuwa na deni. Sasa nikaanza nikakopa kambao, nikaingia online. Ndio nikapata link fulani ya kujoin group ya wamama ya kuencourage watu. Sasa through hiyo group ya Moms United, hapo ndio msichana mmoja alinifuata akaniambia, lakini nimekuonea tu huruma, lakini hiyo time nilitext kwa hiyo group kuna watu kadhaa walinisaidia. I think nilitumia ikafika 900 hapo. 900 hapo. So nikakuja nikanunua kaunga tu vitu hivi tu nyumba hivyo. Sasa huyu msichana ndio aliniconnect akaniambia, hebu nione kama watu wako hapa wanaweza kusaidia at least upate food mpaka ufikishe mahali unafaa mtoto hata unaweza achia mtu mtoto na unaenda kibarua. Juu mimi na believe niko na nguvu, hata nikiomba huwa nasikia vibaya. Ni vile tu unajipata sasa mtoto mdogo, unauliza kazi mtu sasa mtoto utaachia nani? Haya, tena unaona nimepata hiyo kibarua hata nilipo hiyo 200. Huyu mwenye utaachia kazi, utaachia huyu mtoto si anafaa alipo. Sasa hiyo ndio shida yenye tuko nayo sasa ya food. Hebu tueleze mahitaji yako yote.
Sasa ni chakula. Okay, mimi huwa nafunga mtoto napi. Na sometimes kuna mama fulani alinivisit akaniletea pampers. Sasa huwa naishi na hiyo kusaidiwa hiyo diapers na chakula hivyo tu. Na sasa rent niko na deni ya 6k. Hiyo tu ndio niko nayo. Na sasa mtoto hajafika wakula. Anahitaji wewe ukule ndio anyeweze kunyonya. Kama sasa nimejaribu kumnyonyesha hakuna kitu inatoka. Oh no. Sasa unaona ndio maana kanalia juu. Kama mtoto hajashiba obvious kuna vile mtasumbuana kabisa. Sasa huwa tuna survive hivyo. Mwenye atatuonea huruma anatupeka. Sasa huyu baba yangu mostly nilikuwa nampigia namwambia kuko hivi na hivi. Unaona ameweka hiyo 200, ataweka hiyo 200 after like 2 weeks ama 3 weeks. Sasa unamuuliza 200, nitafanya nini nayo? Sasa mimi sina otherwise. Wewe ongea na marafiki ujue vile utafaa. Sasa marafiki, unapata kama saa hii, mimi nilikuwa na marafiki wengi sana. Lakini vile nilijipata kwa hiyo situation, saa hii siwezi kuambia walienda wapi. Azini hata unapigia mtu una reverse call akiona ni wewe unasikia kasimu kameblock hata hakata ingia. Sasa nikajipata wale marafiki nilikuwa nategemea sana, hakuna mwenye anaweza lilia saa hii. Haya sasa kama ni huyu shosho yangu na hata yeye ni wa kusaidiwa. Mahali yako hata anategemea na yeye watu wa heri jema wamsaidie. Juu sasa kama ni watoto wake hakuna mwenye anajibuza. Mwenye anamsaidia akimtumia 500, tuseme umempea 500 kwa mwezi na umenyamaza mwezi mzima, ata survive nayo. So hata yeye ni wa kusaidiwa. Hakuna vile anaweza na yeye nisaidia. So alikuwa anaishi kuniambia, "Wewe kuja home. Kuja tukae na wewe." Sasa nasema, "Yes, naweza enda." Niko na hao watoto wangu na huyu brother ya babangu bado ni wakanywaji mpaka saa hii. Na ile situation nasikianga anakaa huko home. Sasa najiuliza tunaenda hapo tuishi aje, tuishi wapi? Sasa nikasema juu ni kwa muda tu na teseka kidogo, alafu nikirudi sasa kuhaso tuisi naweza simamia watoto wangu. Juu mimi huwa najifanyia kazi. Na documents za shule za college umeendea? Sijaendea kwa sababu kuna pesa nafaa kulipa 11,000 ndio sasa nichukue ndio niweze hata kuapply hizo vitu zinahitajika sasa TSC number. So kazi ile iko kwa mikono yako ni ku take care of watoto ama unaitwa ECDE, Early Childhood Education. Early Childhood Development Early Childhood Development Education, ECDE. Hiyo ndio kosi yenye kwa mikono. Kosi yenye niko nayo. So kama kuna mtu anatazama anaweza kusaidia ambao unaweza pata njia ufanye hiyo kazi utakuwa sawa. Kabisa. Although sasa hapa nilikuwa naangalia watoto wadogo, huyo mama bado huwa anaona ako na interest sana na kunipea kazi. Na nilikuwa nimesema mtoto akifikisha mahali sasa anaweza wachwa. Hata hiyo 3 months, afikisha hiyo 3 months, naweza rudi hapo na naweza pewa kazi. Sawa. Wakati ambapo haukuwa kazi, kwa simu ulikuwa umeniambia mzee alikuwa anataka sana umbembeleze ndio kusaidia ma kuprovide. Vile nilitoka kwake. Before, yani hataki ufanye kazi, anataka ukae kwa nyumba. Alikuwa anataka nikae kwa nyumba. Of which sasa nayo nikikaa kwa nyumba, mimi sikuwa nasikia nikiwa sawa. Juu kila kitu ni kuomba. Nafika mahali hata naomba za nywele unaambiwa hata kunyoa ni rahisi kuliko kushuka. Anakuambia sasa kushuka ni 500, kunyoa ni 50 bob. Hiyo 500 utanyolewa mara ngapi? Sasa unaona ikifika hapo huyo mtu kuna mambo zenye hata nikafika mahali nikamwambia sitawahi kuomba pesa ya nywele. Sasa unaona yes hataki ufanye, lakini hata yeye akiwa kama binadamu na hana kazi nzuri vile, kuna vile atafika mahali na atachoka. So nilikuwa naona ni ile sijui insecurity ya utaenda huko sijui uonekane ama utakuwa exposed sana, mimi sikuwa naelewa. Sasa Mary, huwa tunafanya hivi hapa. Unapeana namba yako ya simu na unapeana jina ambayo iko registered kwayo ndio watu waweze kukufikia na wale wanaweza kusimama na wewe watazamaji wetu wasimame na wewe kwa njia moja ama nyingine. Kuna wale wanaweza kuletea hizo diapers, kuna wale wanaweza kuletea food, kuna wale wanaweza kuja kutembelea mketi tu na wao, mpike, mkule, muongee, na kuna wale wako mbali wanaweza sema jisimamie na hii kidogo yenye watakuwa wamepata. So tupe namba yako ya simu. Nambari yangu ya simu ni 0719 229 252. Irudie. 0719 229 252.
Registered as who? Mary Njoki Wachira. Asante sana Mary. Asante pia. Familia ya Tuko, huwa tunasema ni familia. Sasa umekuwa mmoja wetu na huwa wanasimama na wale ambao tumeleta hapa, watu kama wewe ambao wamepitia na wanapitia, ili waweze kubadilisha story yao. Manake wale walikutuma kwetu, wameona familia hii ya Tuko imeweza kubadilisha maisha ya mtu mmoja baada ya mwingine. And we wish you all the very best. Wewe na watoto wako wawili. Ukitaka kuongeza hapo sasa, hiyo ni yako. But we wish you all the very best. Thank you. Maisha ya furaha na utimize ndoto zako, manake unasikika ni mtu wako na vision. You are hard working and you're focused. Thank you. So we wish you all the very best. Thank you. Tunatumai kwamba story yako, story ya maisha yako itabadilika. Asante. Na usikufe moyo. Asante. Na alsa ziishe. Asante. Yes. Amen. Yes. Sasa naweza shukuru. Nasema tu. Okay, mimi kama Mary ningependa kukushukuru kwanza sana King'ori, wenye ulinipigia simu kaniambia utakuja. Mungu awabariki sana juu ya kushikilia watu kama sisi wenye tumejipata kwa maisha yenye hauko unatarajia unaweza jipata hapo. Mungu awabariki sana na muendelee kufanya hivyo tu. Kwa tunaambiwa mkono ambao hupokea hupeana, huwa una receive. So mimi nawatakia baraka za Mungu, na yeyote tu atakaye tu wish kunisaidia kidogo nitashukuru. Najua tu ni kwa muda tu. Ningependa tena kushukuru huyu msichana, hata simjui jina, hatujuani, na amekuwa tu akinifollow kwa WhatsApp, ananiambia tu Mary uko aje, uko hivyo. Ningependa kumshukuru sana sana sana. Juni wengi nilituma hiyo message na yeye tu ndiye alijitolea, akaniambia wacha tuone vile utasaidika. Na akaniambia mimi sina uwezo sahi, sina kitu naweza kutumia, lakini nitajua vile utasaidika. Mungu hata yeye ambariki sana. Anaitwa Cecilia. Oh, thank you. Cecilia, mahali yuko, Mungu akubariki sana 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 sana, na usiwahi kosa. Hata nyinyi familia ya Tuko, Mungu awabariki na awainue sana. Najua tu hata mimi siku moja nitakuwa wa kusaidia mmoja mwenye tutaleta hapa. Kabisa. Amen. You have moved me. Asante. Tuko family, from her mouth to you. And the Bible says, he who waters shall be watered. Let's water her. Thank you very much. Thank you too. Tuko family, that's the story of Mary Njoki Wachira. Maana leo tumefanyia interview nje kwa sababu ya hali ya pahali anapoishi. Basi kutaka kwake ni hali ya maisha. Na amesema the giving hand is a blessed hand. Would you want to be blessed? Here she is. Please, you may stand with her in her situation. My name is King'ori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Thank you so much for your support. Keep watching. Until next time, bye-bye.